Nimeweka mara kadogo aje. Si nimekuwekea tu kadogo uonje. Nas. Fashion number no, mama riba ziko top notch. Na ma prank moto moto, family na baraka, ishi venye yataka. And I'm late in sake the gamas. G-A-M A-R-S, the gamas family. The gamas family. Nasema G Kicheko kila kona wizi nuna wizi bonda. Wa utapenda kile unaona. The Gamas family kawaida wa hutesa. Finya kengele hii content imeweza. G-A-M A-R-S The Gamas family. The Gamas family. Nasema G What's up, Gamas family? I am Chazi and I'm back again with another banger. If you're new here, kindly hit the subscribe button, and if you are a returning subscriber, then you already know you're tuning into the cutest and the fleetest family on YouTube. And if you are a gang, make sure you like, share, comment, subscribe, and don't forget to turn on the post notification so you get notified anytime we do a new video. Yeah, nakaa funny. Yeah. So, I'm in the kitchen. You come now, maeneo. I'm in the kitchen. And I'm with baby. Ndio yuko hapa kwa mlango anasumbua. Mommy, kuja. Sawa, bye. Yeah, so I'm in the kitchen and I'm cooking. Yeah? I'm cooking ugali, skuma and mala. Kama you've been here for the longest, you know that's our meal, yeah? And imagine, yes, mom. Imagine a lady calling me Mama Ash. How dare you? Ingia, msi mind. She's a baby. I'm Ingia. She's down here. Yeah. So we are preparing that already. Mami, uswanya kwa jena. Already, maji ya ugali iko hapa. And guess what? Imagine umo na kichwa. Nasikia vibaya. And the reason why nimeumo na kichwa, ebu just a minute nionyeshe. This is okra water, as you can see. This is okra water. Nimeonja hii okra water. All of a sudden, nimeweza kumona kichwa. Ebu, dadele, atawekea hapo aka video of it. Yeah, so, naumona kichwa. And I was like, because dadele ndo alifanya nikakunywa hii okra junior likuja nayo, nataka tu ni prank. I don't know how I'll do it, but I just want to prank him. So, ide nyime nikujua kwa mind ni, because we are taking mala, I'll exchange his mala na hii lotion. See, other his mala. So what I'll do is, let me show you what I'll do. This is an empty cup. This is lotion. So, nataka nitoe hii lotion hapa. Nieke kwa kikombe, Then dadelea kikuja, nimuambie, ebu onja mala, usikie kama imeshika sukari. And guess what? Ataonja lotion. Saki kujua. Ama nitamwambia, sitamwambia story ya sukari. Nitamwambia aonje asikie kama imechacha. Cause sisi tunanuanga mala ya kupima na sometimes unapata maybe imechacha. Sijui kama mnanielewa. Are you getting me? Yeah. So, this is the lotion. Ndajifanya na nataka kuvlog, lakini ndakuwa tu na prank. Ndio hiyo sasa. Sijui tuweke kwa maji. Hai, mi lazima nijilipishie. We, kujilipishie ni hapa duniani. Karma is not real. Yeah. So, yogurt iko kwa fridge already. Si yogurt, as in mala. Dadele ndio huyo. Alikuwa ameniendea dawa. Baby, kuja. Ingia baby nifunde.
Una vlog? It's been long since you vlogged. Yeah. Wapi dawa babe? Ndio hivi. Kwani umepa mbili? Eh. Yeah, so wewe unisie maji. Maji ya? Ndio kunywa dawa. What's up? Fam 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 fam. Me. How are you, fam? How are you doing? Hope you good. Hope you great. And I'm gonna hope you mnaendelea fit. Babe. Yeah. Nige dawa. What is una vlog tu? Hivi ndio kuonyesha tunakula sukuma. Nataka ni nimeanzisha hii vlog sijui kwenye itaenda. Babe nige maji. Sawa. Chukua hiyo mami kwa mama. I don't want peace. I want problems always. Chukua tu kikombe hapa. Mami. Hapo chini. Tu hurry up. Nime nimewaambia kwa nini naumwa na kichwa. Eh, wamejua? Kuje. Eh. Babe. Anakula dawa? Hebu chukua. Babe uko ndaka nikufe. Ah, nawe sikufa my baby. So apparently your girl So apparently your girl them ameshindwa kukunywa. Umeshindwa kukunywa nini babe? So apparently your girl ameshindwa kukunywa zitu waje? Okra water is not for the fainted people. It's for the strong of hearts of people. Yeah, lakini mimi sijui kama I don't know kama kila mtu anasikianga hivyo but sijui ni venye iko weird. Mimi nimesikia tu budum imeanguka kwa tumbo. Budum after hapo nikaanza kumuona tumbo. Ah nikaanza kuona kichwa. Babe unaangalia hiyo clip? Eh, but then I'll insert the clip here. Tupo hiyo. Kwa nini? Hadi inakaa makamasi. Tupo hiyo. Utakumikisha tambini. Wacha tutaona results ya hii kitu. Nani alikulipia kwa hizi vitu? Kuna hiyo personal doctor. Hiki niende bye. Mami wacha, mbe na sina chupa. Wewe. Wacha.
the bamba. Gap, gap, gap. Araka araka kumesonga. Usifikirie. Ukweli, usifikirie. Hebu sikieni mwenye ananiambia hivyo. Nataka tu damu. Sawa. Kuni utamu niko naye chatosha? Sawa, chatu jaribu. Mami, kunywa, tukunywe, tukunywe kila mmoja kunywe. 1 2 3 Baby siyezi kunywa tena walai. Walai siyezi kunywa tena. Acha mchezo. Hey baby papana. Ndiyo hii? Oh no. Oh no, medelute sana. Apana. Ongeza tu maji. Apa ati niongeze maji. Mm. Niongeze maji na misi kunywi. Shuku kunywi. Mm, kunywa. Misi kunywi. Apana. Ah. Dahara. Babe, nini? Nitahara. Babe, usikuwe hivyo. Babe, utoka nikunja kazi gani? Sukunyo. Kwa nini mwenye ananiambia hapa atini? Sukunyo, nini? Ya kazi gani? See, for health benefits. Hmm? For health benefits. Pana, nisikunyo. Mami, kunja maji yako. Kunja maji yako. Babe, shika. Kama unanipenda. Onja tu, usikia venye inaonja. Kuonja tu. My baby is trying okra water. Naendi unasema ukutu kunywe. Haa, hii kitu wada si mbaya. Kunywa tena? Haa, misi umekunywa kunywa. Pia mineteka ukuwe vwa usaidike. We shambako sani hiyo. Unapiga gabu. Haa, babe, usikuwe hivyo nini? Because of love. This one is for love. Babe, nimalize hiyo hata tu. Na hii ngini tunatupa. Hapana. Malisa tu waka. Kwa nini yafanya aje? Fanya aje, fanya aje. Fanya hivi. Ufanye hii challenge afu mtu anipatie challenge hata mimi nitafanya. Ukunywe hii challenge. My baby. Hii ni challenge. Hii ni challenge babe. Hii ni wazimu. Hapana. Abi ona inaelekea sasa 4 minutes haina video ni video moja. Sasa mimi tukunywe afu inanuka aje. Mm, usi watu sinukie. Gap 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 gap. Hey babe. Ah, ono. Guys, I'm mwaka kitaka huyu. I give up. Yeah, I give up. Eh, bado ni mwaka. Really? Uje kuna watu wanataka hiyo okra. Sawa, basi utawabaia. Cut. Wabaia. Hey, baby, the nyash is nyashing. Jesus Christ. Baby, kuna mwaka. Baby. Baby, how are you? Be serious, serious, serious. Yeah. Serious, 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 serious. What? What do you wanna do? Kumbufunika. Ivo. Ash, salimia watu. Say hi. Say hi. Hi guys. Hi guys. Lakini bebe nywele Ash imemea. Good girl. Yeah, that's my baby, my princess. My princess. Mami, songa, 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 songa. So, mi na pika ugali. Yeah. Manya. By the way, umangu tumeangusha tu video sahi. Bang, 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 bang. Umeambia? Tumekene tu another biggity bang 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 atu sahi sahi. Mm. Yeah, na mama. Babe, fanya aje. You people, our family, I'm cooking ugali as you can see. Dadele anaweza waonyesha hapa. Babe, niko nataka. Nataka kufungua. Upeleke hapa huko. Jua shada nataka kuenda. Uende umwekee kafungua. Eh. Ama? Yeah. So let me leave the vlog here with Mama Ele as I go with Ele. Sindio? Mm. Yeah. Bro, niyechelele hapa pili. Lepi. Da-di-da-di-da-di-da-di-da. Bye, guys. You know, I'm going to him lango. I don't want to bang the door. I don't want to bang the door. So, ugali yetu iko hapo. Chegiza. Ikiiva,
jicho la pili kwa chini. Stay there and don't move. Don't you dare move. Yeah, so tutengeneze. We are using nyanya, kitungu. Yeah. So tuzitengeneze. Right over there. Bidhe bu comment, ushitumia okra ilikupeleka aje juu mimi is a no. Hata hii nimebakia hapa. I'll just day two part two. You don't want to be crying, babe. Lakini hiyo si point, imagine venye ulifanya. It's done. Ni hapana. Kuja kwa mama. Hata hiyo pesa ungenibaia biscuit. With this you can may notice tusha rudi kwa our two burner. Sasa tupiki chini. Sasa tunapiki huku juu. Wash them. Na jua mnyoni. They are clean. I'll move with you. I'll move with you. Just a minute. Even though leo uingia kitchen. Mami wacha. Wacha babe. Say that mnaka na ash huko. Kuja, kuja ash. Kuja kwa kwa bibi. Jini hapa karibu na mama Elea hapo. Yes, hapo. So, we chop our onions. Ebu mniambie kama watu wenye wanawaitanga. Like Elea anatuita. Babe, Elea, I'm telling them venye Elea anatuita. Mimi ananiita mama Ash. Anaita babake, baba Ash. Na ni kutoka lini, babe? Jana, juzi. Kutoka juzi? Yeah, so our onions are ready. Huku ni kumultitask. We put our cooking oil. Lakini tubane inasaidianga. So, our ugali iko almost. Thank you.
Yeah, so our onion is almost. Alafu we'll put some tomatoes and our sukuma is over here. And some cubes. Yeah. Acha kwanza niweke sukari babe. Babe, malelo ni kong. Nakwambia, babe, hebu kuja uonje. Usikie kama imechacha. Kuja uonje. Mimi sijui nasikia ikionja aje. Oi, karibu kitungu yetu hiyo. Tungu yetu ilikuwa almost kuungua. Almost kuungua. Tungu. Tungu. Kumeka mara kadogo aje. Si nimekuwekea tu kadogo uonje. Nash, hii nyingine kwa nini ulikuwekea ash yoyote? Ash ni mtoto, Ash is a baby. Songa hapo nyuma babe na nina vlog. Ni thick? Ni thick. Si niongeze kamaji. Si niongeze kamaji. Babe, si kwanza usikie kama imechacha. Acha niongeze kamaji. Guys, see ni vlog. Ah, babe, oh, una mwaga. Our mala from daily. Babe, when did you think? You know, I still want to say for this sana hivi. Unko changa umechanga na sukari vizuri. Eh? Babe, umeonja ndio ukasikia ina sukari, sasa mimi nitakanga kunipima. Umezima light? Imeisha moto. Nini? Ati ni nini? Si ndio ulikuwa kununua mala? God have mercy upon us. That is what you get. Yeah, that is what you get, babe. Toka kwa kicheni yangu nipike. Ndio katapike mbali. Niombea watu umepatikana. Surely. What? Ile siku nyingine ukanipatia nini? Umeona? Nini? Leo umenipatia. Mama shanye huko sawa hapa walai. Unanipatia jeno tuseme kungu. Wewe ulinipatia ukra nani alikuuliza? Mimi nilikupatia tu hivi ukijua. Sasa hivi unaona kichwa juu ya hiyo ukra? Oh. Tunapelekana hivyo. Tunapelekana hivyo. Acha kunikaribishia kamera wa kamera. Tunapelekana hivyo. Babe, can you just go? I just continue with my vlog.
Alafu kumbe kitwa ya mtoto lotion kile kia mtoto. Kile kinakuwa kimeexpire. Unaona hata maji imeform bubbles, sijui kama mnaona. That's how serious it was. Next time, don't joke. Don't joke with me. Yeah? Mimi ndio queen. Sawa. Mimi ndio queen. That is how you wanna play it. Yeah, mimi ndio queen. That is how you wanna play it. And the queen. Ni sawa. Na wewe yako kwa motoni. Yako kwa motoni. Mimi unanipatia hizo, unanipatia hizo, unanipatia hizo. Ni sawa. Yako kwa motoni. Bebe unaona umefanya hii kitchen ati. Yako kwa motoni. I swear. Bebe punishikia hapa. I swear. Yako kwa motoni. So, mmeona. Dadelea nataka kujifanya ati sijui ati anaweza nibebanishe hivi hivi, lakini me I'm just the queen. Like I don't force, ina flow tu. Anyway. Aje breath yangu, say breath yangu na skin kiwasho nikifanya. Wallahi. Unasikia hiyo sauti yenyu kwa nayo saa hii ni sauti ya kuimba, unaimba vizuri sana. Anyway, I hope you enjoyed this little game I played on Dadelea. Anyway, acha sisi tupike, tukule, and we see you in our next video. Ama aje, sulamu kwa kopiriti ya koko melon? Kuna kopiriti ya koko melon ni hiko hapa. We see you in our next video. Yeah, and we is out na mniombe ni poni, juto ya danasia kani meswet kabisa. Anyway, make sure you like, share, subscribe, share the content to your families, your friends, and thank you for the love you're showing us. Kuna video sahi ili drop. End of watch. Na kuna video ya kesho. Na kuna video ya kesho kuta. What you have to do is to watch. No, usisahau ku like. Sijui kwa nini video. We'll be posting each and every day. Each and every day. Yeah. So endeni mwatch hizo zote. We see you in our next video. Acheni mimi nimalize kupika ugali na sukuma. Lotion. Unanipatia lotion. And we is out. Bye. Fam. Mbona wewe msanii unanifanya? Mimi naikuwa nena nunua mala. Mali inakuja inatolewa hata sijui kama umetoa. Niko kwa pepa baadhi. Mali ngo karatasi. Eh? Mimi naikiwa lotion, nikunywa lotion. Si ndio? That's where our brand have reached. Si ndio? Yeah. So. Thank you. Wana tu umeblock hapa. Nani umeblock? Ah, babe sign out and we is out. And she is out because I'm gonna catch her before we sleep. Before we sleep, I'm gonna catch her. We is out. And we is out. Bye. Bye bye. Fashion no man no mama riba ziko top notch na ma prank moto moto familia na baraka ishi venye yataka and I'm late in sake the gamas GAM ARS the gamas family. Yeah, the Gamma's family. Nasema G-A-M A-R-S. The Gamma's family. The Gamma's family. Yeah, kicheko kila kona wizi nuna wizi bonda. Wa utapenda kile unaona. The Gamma's family. Kawaida wa hutesa. Finya kengele. Hii content imeweza. G-A-M.